Karibuni wadau katika chaneli yangu ya Mswahili Bongo. Leo tutajifunza namna gani application ya DV Rotary au Diversity Visa Rotary inafanyika. Na ni muda gani hii application inakuwa inafanyika. Sasa huu ni mwaka 2021. Mwaka 2021 application yake ilifanyika 2019. Kwamba ilifanyika 2019, alafu mwaka 2020 unafanya process, mwaka 2021 ndio mwaka ambao unaweza ukatoka kama ulifanikiwa kupata visa kwenda kuishi Marekani kama mkazi wa kudumu, basi hiyo ndio inakuwa ndio mwaka wa mwisho physical year, yani the end of the physical year ya Green Card Lottery ya mwaka 2021 ilishafanyika 2019 kutoka Oktoba mpaka Novemba. Hiyo ndio ilikuwa ndio dirisha la usaili au unasema application window ilikuwa inafanyika kipindi hicho kwa ajili ya mwaka 2021. Sasa DV program ya mwaka 2022 ilishafanyika mwaka 2020. Ilifanyika 2020 Oktoba 7 ilianza mpaka Novemba 10 ikawa imeisha, na majibu yake yakaja yakatoka Mei 8 2021. Kwa hiyo mwezi wa 5 tarehe 8 ndio majibu ya DV Lottery ya mwaka 2022 ndio yalikuwa yametoka. Sasa DV Lottery ya mwaka 2023 inafanyika lini? DV Lottery ya mwaka 2023 inafanyika mwezi wa 10 mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka huu jiandae kuanzia mwezi wa 10 tarehe, kwa sababu bado hawajatoa instruction. Wakitoa instruction itakuja natengeneza video kuonesha kwamba kuanzia lini specific date, yani tarehe kabisa kwamba ni lini itaanza kufanyika application. Lakini kigezo kikubwa mojawapo ili uweze kufanikiwa kufanya application ya mwaka 2023 ambayo inafanyika Oktoba mwaka huu 2021, lazima uwe na passport. Hicho ni kigezo kikubwa. Ukiacha na vile vigezo viwili ambavyo ni vitaji, ambayo lazima uwe na high school certificate na working experience. Ukiachana na hivyo, kigezo kingine kikuu, lazima uwe na passport. Hivyo basi, kama hauna passport, jitahidi kutafuta passport kipindi hichi kilichobaki, ili applications zinapoanza Oktoba uweze kufanya application kwa ajili ya mwaka 2023. Sababu ukisha miss application ya mwaka ya mwaka huu ambayo inafanyika Oktoba, ina maana kuja kufanya application nyingine ni Oktoba mwaka 2022. Na hiyo itakuwa ni DV ya mwaka 2024. Kwa hiyo hivyo basi, andaa passport yako mapema, weka tayari kwa ajili ya kufanya application ya mwaka 2023 ambayo inafanyika mwezi wa 10. Tarehe nitakuja kuwatolea tarehe ambayo wakishatoa zile instruction au maelekezo namna gani ya kufanya, nitakuja tatengeneza video nyingine ili tuje kufahamishana kwamba ni application itakuwa ni exactly tarehe gani. Hivyo basi, preparation ambayo unataka kuifanya, unatakiwa uifanye wewe kama hivyo kwambia, andaa passport, kwa sababu passport ndio kigezo kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa kufanya application ya DV Lottery kwa sababu hawana passport. Kwa hiyo hakikisha sasa unatafuta passport, alafu unasubiri mpaka mwezi wa 10 kwa ajili ya kufanya hiyo application. Sasa nataka niwaambie DV program ya mwaka 2022, kwamba mwaka huo ambao nasema physical year, mwaka wa fedha, mwaka 2022 ilishafanyika Oktoba 2020, na majibu yake yametoka mwaka 2021 Mei
Mei tarehe 8 yalikuwa ndo majibu ya DV lottery ya mwaka 2022. Kwa hiyo sasa hakuna tena window ya kufanya application kwa DV lottery ya mwaka 2022. Kitu kingine ambacho nataka niwaambie ni kuhusu na vigezo vile viwili vya high school na working experience. Nikisema high school namaanisha lazima uwe na high school certificate. Yaani uwe umemaliza form 6 kama ni kwa nchi ya Tanzania. Sijajua kwa nchi ya Kenya na Uganda. Nadhani kama una form 6 au ana lazima na wenyewe wamemaliza high school. Alafu kigezo cha pili, kama hauna kigezo hujaweza kutimiza kigezo cha kwanza cha high school, basi hakikisha una working experience ya miaka miwili kwa kazi yoyote, kazi kwa mfano engineer, wewe ni engineer, wewe ni chief cooker, wewe ni ndakuja kuweka website ya Department of Labor ambayo hiyo inatoa namna gani utaweza calculate working experience ya miaka miwili ukilinganisha na experience ya Marekani. Ndakuja kuweka hiyo video ili tujue ninavyosema working experience na maanisha nini. Lakini ngoja tubase kwenye hichi kigezo cha high school. Kwa hiyo ukiwa na high school unakuwa qualify kufanya nini? Application. Ukimaliza tu high school unakuwa na hii na kigezo cha kufanya application. Kama umemaliza high school, umemaliza degree, masters, PhD, wewe uko eligible kufanya nini? Kufanya application. Kwa hiyo sasa video nyingine nitakayo rekodi nitakuja kuelezea kwenye kujaza ile form ni namna gani unajaza ile form ya application, sababu ni online application form na sio manual form. Kwa nitakuja kuelezea ni namna gani, ni vitu gani ambavyo unatakiwa viconsider ili uweze kufanya application hiyo. Endelea kunifuatilia katika channel yangu ya Mswahili Bongo, subscribe, comment, share, like ili niendelee kutengeneza video nyingine zaidi na zaidi ili kufahamishana hii fursa ya kwenda kuishi Marekani kama mkazi wa kudumu na fursa ya kufanya kazi katika nchi ya Marekani. Asanteni sana.